Karibu tena. Muungano wa Azimio na Kenya Kwanza wameafikiana kuunda kamati ya watu 10 kufanya mazungumzo ya maridhiano itakayojumuisha viongozi kutoka nje ya bunge, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo jopo lilihusisha wabunge. Kulingana na barua ya kiongozi walio wengi na walio wachache bunge la kitaifa Kimani Chungwa na Opiyo Wandayi, haya yameafikiwa baada ya kushauriana na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Daniel Kariuki anatufungulia jamvi la Kitchen leo weekendi. Imekuwa ni nipe nikupe kati ya serikali na upinzani kwa muda wa wiki kadhaa. Nipe nikupe ambayo ilisababisha maandamano dhidi ya serikali, kila upande ukivuta kwake na misimamo mikali. Lakini sasa ni dhahiri kuwa kuna moshi mweupe. Kwenye barua kwa vyombo vya habari, kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa na mwenzake kiongozi wa walio wachache Opiyo Wandayi wakitangaza kuwa Azimio na Kenya Kwanza wameafikiana. Walioafikiana ni kuwa pande zote mbili zitaunda kamati ya watu 10 kujadiliana kuhusiana na masuala ambayo upinzani umekuwa ukisukuma. Kwenye kamati hiyo watu 4 watakuwa ni wa kutoka nje ya bunge, wawili kwa kila pande, kiongozi wa wengi na wachache wa bunge la kitaifa, na wengine 4 kutoka kwenye bunge, wawili kwa kila pande. Kulingana na barua hii, haya yameafikiwa ili kuhakikisha kuwa masuala haya yanaangaziwa kwa pamoja. Kulingana na barua ya kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wa na Opiyo Wandayi, masuala yatakayoangaziwa ni kuundwa upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, kuwepo kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani, kuwepo kwa ofisi ya mkuu wa mawaziri, kutimizwa kwa sheria ya 32% ya wanawake na kuwekwa kwa fedha za CDF kwenye sheria. Haya najiri siku moja tu baada ya miungano yote miwili kuonekana kulegeza misimamo mikali na kukumbatia maridhiano, na siku chache baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kudokeza kuwa kumekuwa na pilka pilka za kuwaleta yeye na Rais William Ruto pamoja kujadiliana. We need to listen to each other more carefully. We need to tap into our wells of empathy. We need to soften our hearts. Pia imearifiwa kuwa aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo amekuwa mstari wa mbele kwenye maridhiano kati ya pande zote mbili. Kwa sasa ni kusubiri ni nani watakao kuwa kwenye kamati hiyo. Daniel Kariuki, KTN News. Na mchakato kuhusu iwapo Rais William Ruto